السلام عليكم كاريبوني جوهيز كيتشن ليوني توفونيش جينسي يكوبيكا هي لازانيا يا كوكو نا سبيناتش تام تام سانا نا راهيسي كابيسا كتنجينيزا وكتزاما هي فيديو مباكا مشو نا وطويزا كتنجينيزا سوا سوا كما هي فيو او بيزا هيدي ونوني So kwenye pani yako kama hivyo utaweka vijiko viwili vikubwa vya mafuta ya zaituni au mafuta yote yale alafu utaendelea na kuweka kitunguu kimoja kikubwa kilichokatwa na utakaanga vitunguu vyako hadi vilainike. Okay? Alafu utaendelea na kuweka vijiko viwili vikubwa vya siagi na utayayusha siagi yako kama hivyo. Hapa niko na vikombe viwili na nusu vya supu ya kuku na nusu kikombe cha cream na pia nusu kikombe cha maziwa. Okay? Utachanganya vizuri mchanganyiko wako mpaka kila kitu kichanganyike vizuri na utapika kwa moto mdogo mdogo kama hivyo unavyoona. Sasa hivi nitaweka nusu kijiko cha chumvi na pia nusu kijiko cha pilipili manga. Utachanganya tena vizuri. Unaona? Alafu hapa niko na thuluthi ya kikombe cha unga ambao nimeweza kuweka vijiko vitatu vya maji na nimechanganya vizuri. Alafu sasa hivi naendelea na kuweka ile mchanganyiko wetu ili ipate kuchanganyika vizuri na isifanye madonge. Utaweka kijiko kimoja cha thomu na utachanganya vizuri. Alafu hapa nimeweka spinach kiasi kama hivyo unavyoona na utachanganya vizuri mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Okay. Alafu utaweka pembeni. Sasa hivi kwenye bakuli lako utaweka vikombe viwili vya mozzarella cheese na pia utaweka mayai mawili na pia dania kukaushwa au fresh yoyote utakaokuwa nayo mwenyewe. Okay? Na utachanganya vizuri kama hivyo mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. So kwenye dish yako ya kubake hapa tuko na ile sosi yetu ambayo tumeshapika awali. Hapa niko na vikombe viwili vya kuku aliyoweza kutolewa mifupa na utaanza na kutandaza ile sosi yako chini kama hivyo unavyoona. Alafu utaendelea na kuweka lasagna sheets kama hivyo. Kisha utaendelea na kuweka mchanganyiko wako wa cheese na mayai na utatandaza vizuri. Okay? Utaendelea na kuweka ile kuku wako kama hivyo na utaendelea na kufanya na process kama ulifanya awali. So utaweka mchanganyiko wako wa spinach, utaweka lasagna sheets, utaweka cheese na utaweka kuku. Na utafanya hivyo mpaka utakapomaliza sosi yako. Okay? Na sasa hivi kwa mwisho kwa juu nitaweka cheese kama hivyo na utaweka kiasi chochote unachopenda na pia nitanyunyizia oregano. Unaona, utafunika na foil na utabake kwa moto 180 kwa dakika 45. Na baada ya dakika 45 utatoa foil yako na utapika kwa moto wa juu kabisa kwa dakika 2 hadi 3 ili cheese yako iweze kuiva. Na sasa hivi kama unavyoona lasagna yetu ipo tayari kuliwa, tamu tamu sana.
na kama ulivyoona rahisi kabisa kutengeneza. Unaone? So kama umependa video naomba like ili nipate kujua niwaletee mapishi mengine. Usahau kusubscribe na kubonyeza kengele hapo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayopost baadaye. Na kama una swali lolote naomba uache kwenye comment section below. Na pia ushare hii video na wenzako na wao wapate kujifunza. Unaone? Tamu, tamu sana. Bila afya. Na maasalama.